mimi ni rashid muhamedi mwaimu mkuu wa wilaya ya kerwa kwanza kabisa ningependa kushukuru mwanahabari wetu wa kdcu kwa kufika ofisini kwetu katika wilaya yetu ya kerwa kuja kujua mafanikio na changamoto ambazo zinatusibu katika wilaya yetu hii ya kerwa kwa kweli nakushukuru sana na ningependa uendelee kufika hapa siku hadi siku kuelewa kitu gani kinajiri katika wilaya yetu hii ya kerwa e, wilaya ya kerwa kama ninavyozungumza ni kwamba ni wilaya ambayo ukubwa wake ni kilomita za mraba 3386. tat na 86 hii wilaya e, kwa upande wa magharibi imepakana na nchi ya rwanda upande wa huku e, kaskazini imepakana na nchi ya uganda kwa hiyo kwa maana hiyo ni wilaya ambayo kijografia ina fursa za kibiashara na vile vile kuna changamoto sababu iko mpakani lakini pamoja na yote kijografia kuwa tunapakana na nchi mbili lakini hali ya usalama na utulivu katika wilaya yetu ina tamalaki kwa kweli nashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina weledi mkubwa viko imara kuhakikisha ulinzi na usalama katika wilaya ya kerwa una tamalaki na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kijamii za kiuchumi za kujipatia kipato na za kisiasa bila kuwa na sintofahamu yoyote ya ulinzi na usalama na vile vile nasema wananchi wangu vile vile wana ushirikiano mkubwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa kama kuna kiashiria chochote cha uvunjifu wa, wa amani huwa mara nyingi wana ripoti kwenye vyombo vyetu na vile, vile wana ripoti kwa mkuu wao wa wilaya ili kuhakikisha kuwa kama kuna swala lolote linashughulikiwa mara moja na eh, kumalizwa ili wananchi waendelee kuwa salama kwa kweli ulinzi na usalama katika wilaya yetu ni mkubwa sana na vile vile tunaendelea tunaendelea kupambana na wote wa ujumu wa uchumi wafanya magendo ambao wanafanya magendo ya kahawa kuitorosha kuipeleka uganda hao kwa kweli tumewadhibiti na tunawpambana nao masaa na 24 usiku na mchana na kwa kusema hayo tumesha kamata sana sana msimu uliopita tumekamata watu wengi tumekamata kahawa nyingi eh, na wengi tumewafikisha katika vyombo vya sheria vyombo vya dola na nasema wale wote ambao watajihusisha na maswala haya ya uvunjifu wa amani kwa kufanya biashara za magendo tutaendelea kupambana nao hii ni vita endelevu rasilimali za nchi yetu lazima tuhakikishe zinatumika kuendeleza nchi yetu na kama zitatoka nje ya mipaka lazima zifuate taratibu na sheria mimi nasema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tutapambana nao wote wanaojumu rasilimali za nchi yetu kuzitoa nje ya mipaka bila kufuata taratibu muhimu tuna rasilimali nyingi katika wilaya yetu ya kerwa tuna kahawa nyingi sana katika misimu yote miwili msimu mkubwa na msimu mdogo tuna madini ya tini kwa hiyo nasema hizi rasilimali zote zinatakiwa zinufaishe nchi yetu zilete maendeleo katika nchi yetu zilete pesa katika nchi yetu ili mweshimiwa rais wetu Dr. john pombe magufuli mzalendo namba moja aendelee kutekeleza miradi ya maendeleo na hiyo miradi ya maendeleo ni kwa ajili ya wananchi kwa hiyo hatutakubali rasilimali za nchi hii kwenda nje ya mipaka na nasema ulinzi na usalama sio kumpiga mtu na kumuua hapana hata viashiria vya kufanya magendo ni kwamba ni viashiria vya uvunjifu wa amani kufanya magendo ndio uvunjifu wa amani kwa hiyo tutaendelea kupambana na wote wa ujumu wa rasilimali za nchi yetu ndugu wananchi naomba mwendelee kutoa ushirikiano wenu mkubwa kwa serikali yetu ushirikiano wenu mkubwa kwa vyombo vyetu ushirikiano wenu mkubwa kwa rahis wetu kuhakikisha kuwa e, rasilimali za nchi hii zinatumika kuleta kipato katika serikali yetu na wananchi wetu kwa ujumla Covid. Okay.